tunaanza na nini kifanyike kuzuia mauaji ya watu kwa imani za kiuchawi. Shirikina. Shirikina. Bwana, hii mada hii mimi nitikitisha. Tulikuwa tumeenda tembea ya shirika moja la kisio wa kiserikali ambapo wanahusika na masuala ya kufuatilia mauaji ya watu wazima, mauaji ya wazee, vikongwe na kadhalika. Na unaambiwa kuna ripoti iliyotolewa karibu wazee zaidi ya 500 wanauawa kila mwaka. Kuanzia mwaka 2008 na 2009 ripoti inatolewa. Kwa maelfu na maelfu ya wazee wetu wanauawa kwa imani za kishirikina. Kwa tukasema hebu tuongee wa Tanzania. Tukae sebleni, tukae kwenye minibus, tuongee tujadili na Tanzania. Kinachofanya wawawe ni, na kinachonisikitisha ni kwamba kandaziwa huko ambapo mimi napapenda sana. Hata mimi. Mwanza huko na tena hii wiki ijayo tunaelekea mitaa Shinyanga na Mwanza huko na kipindi hichi. Tukaambiwa ndio anatokea zaidi. Sasa tunasema bwana hebu kwanza tuyaongelee hapa da. Na tukienda huko tutaongelea tu. Tena ni kweli. Gani kinasababisha wazee au vikongwe kuuawa kwa imani za shirikina? Kuna yali inatisha kwa sababu mimi naamini katika sisi watatu leo hapa lazima kutakuwa na bibi yake ama mama yake mchawi. Unaona? Eh. Umesikia hiyo? Yeye watatu. Mkubaliana naye. Mmekubaliana naye. Hapana, sikatai mtu kwa sababu. Ngoja eleze. Kwa sababu hata tukiangalia kwenye gango tutakuta kuna watu wanne hapa bibi yao ni wachawi, unaona? Kwa sababu hiyo uchawi kwamba iko peke ipo, unaona? Kwa sababu hata bongo hapa sio. Unasema kwamba watu wanaenda ni kwenye nini waganga wajadi. Ni uchawi, sawa? Kwa hiyo tukisema kwamba suluhisho kuua tutawamaliza wengi. Kwa mtani kwetu ni kuna mambo yaje kwa ajabu hapo yanatokana na mtu. Na mauaji kutokana na imani za kishirikina hapo. Mauaji hapo kama albino. Unaona, yani hapo mengi sana. Sasa wazee na vikongwe na wao. Wanauawa yani ila kwa huku sije kuona labda Shinyanga huko. Madondea. Nimesikia kwenye video na magazetini pia. Okay. Kwa sehemu ambayo mnakaa, umeshasikia kwamba kuna kibibi fulani mchawi au vipi? Ah, yani wengi sana. Umesikia na kuwaona? Nimewaona hapo wengi. Tumerudi, kipindi ni minibus, watu wameshuka na wengine wamepanda, tunaendelea route yetu na tunaendelea kuongea na kujadili ni kwa nini na kitu gani kifanyike kuzuia mauaji ya watu especially wazee wa imani za shirikina. Tunaongea na Tanzania tukiwa tunaendelea, maana inasemekana watu 242 wameuawa Shinyanga kati ya mwaka January 2010 na June 2011. Na pia inasemekana on average kwa ujumla zaidi ya watu 500 na wao kila mwaka especially wazee kutokana na imani za kishirikina. Wakasema sio kitu cha kukalia kimya, ni muhimu kuongea na Tanzania, watu waambie sababu ni nini kwa huo ushirikina, ni upi kwanza, ni nini na je ni wazee tu na vikongwe ambao ni washirikina? Wale walikuwa wazee walikuwa vijana, kwa hiyo na wale wanaouwa wazao na wao watazeeka. Sasa wanapozeeka nao watauliwa. Sasa itafikisha hapo. Kwa hiyo kimsingi kwamba lazima wajue kwamba hata wao na watakia kuwaua wazee na wao watazeeka. Na wao watafikia wakati watoto wao nao watabidi watawaua, kwa sababu hata babu yao alimuua fulani. Kwamba ni cha kawaida. Na inaonekana kwa mchezo ule unavyoonesha kwamba mtu kwanza mchawi hawezi kuna inavyoonesha hawezi kwenda kumloga mtu baki. Ni ndugu. Kwa hiyo yule ndugu kwa sababu yeye anaona kwamba mimi nina wasiwasi kwamba huyu ndio kama ndugu yangu. Kwa hiyo yeye analipa hela kuna kuambia watu wale kukuja kumuua yule mzee. Lakini haiwezekani kwamba mimi hapa ni kaembezi nikamtafute mchawi Tegeta. Umejuaje yote hayo kaka kama uwezi kutafuta? Vyombo vya habari vyenyewe vinaonyesha na njoo historia inavyoonyesha siku zote mchawi hawezi kwenda kumloga mtu ambaye hamjui. Tufike kwenye ule wakati ambapo tunajaribu kukupa elimu kwa undani zaidi. Tunaita nini? Zama ndani, zoom in. Zoom in na zama ndani. Kwa hiyo tujaribu kumuona mtaala huyu tulimuinterview na anafanya kazi na shirika moja la serikali na ameenda huko nikanda ya ziwa. Hebu tumsikie aliyefika huko na ni music program manager au program officer. Atupe mtazamo wake. Hali ya mauaji ni mbaya. Ni mbaya kwa maana kwamba imekuwa ikiendelea siku hadi siku, na kama mmesikia juzi wameuawa wazee Geita. Kwa utafiti ambao HelpAge International imeufanya pamoja na wadau wengine, imani za ushirikina ni mwavuli tu unaojaribu kuficha ukweli wa hali halisi, lakini kimsingi mauaji ya vikongwe
yanasababishwa na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na ugomvi wa ardhi, wazee kuonekana ni mzigo kwenye jamii, kwa jamii wanahitaji kuutua mzigo. Lakini pia kuna swala zima la ukimwi hili. Kadri janga la ukimwi linavyoongezeka, kuna kuwa na vifo ambavyo watu hawezi kuvitafsiri, hawezi kuvieleza kwa nadharia za rahisi, hasa ukizingatia kwamba elimu yao ni duni. Kwa hivyo wanavihusianisha na imani, imani za ushirikina. Kwa mfano, serikali imefanya vizuri sana kwenye swala la dini. Na wazee tumekuwa tukizungumza, wanaamini kabisa kwamba serikali inayo nguvu ya kulitatua hili. Na wameona mfano kwenye swala zima la albino. Lilikuwa ni swala pia ambalo linaambatana na imani, lakini lilichukuliwa kama criminal offense. Kwa hivyo jitihada kubwa, nguvu kubwa, macho yote ya serikali yalielekezwa kule, na kwa kweli ukitazama kazi kubwa imefanyika. Hebu jiulize ndugu mtangazaji. Tulizungumzia mauaji ya albino 19 by then, 19 mpaka 22. Lakini you can see nguvu iliyotumika, ambayo serikali ilikuwa ni nguvu kubwa, tunaipongeza serikali na tunataka iendelee kufanya hivyo. Lakini nguvu hizo hizo zitumike pia kwa wazee. Sio tu kufikiria tu kwamba ni swala imani, ni swala elimu. Hii ni criminal offense kama zilivyo zingine, na kama tulivyosaini mikataba mingi, na kama human rights wanavyosema, linatakiwa lichukuliwe kwa uzito wake. Tumemwona Mr. Leonard ambaye anafanya kazi kwenye shirika moja sio la serikali ambalo linahusika na masuala haya tunayojadili na kulinda haki za wanajamii kama wazee tuliona. Na tulienda kufanya na interview hii tu kama ulivyoona anaongea kwa hisia, kwa sababu kuna DVD alinionyesha inatisha. Tulishindwa kuionyesha kwenye kipindi. Yaani vipisi vya yani shambulio sasa lilikuwa limetokea asubuhi, wakawa wameenda sasa kwenye hiyo hicho kibanda cha huyo kibibi na huyo baba. Yaani umeona live kabisa. No, ali record kwenye DVD. Hizo picha wa Tanzania tulishindwa kuwaonyesha kwa jinsi ilinavutisha. Brother nyuma, katikati nyuma. Wauaji ni kina nani? Wauaji ni vijana, ni kundi la watu ambao wana kama wananunuliwa au wenyewe wanaamua kufanya hiyo kazi. Na nafikiri kitu kikubwa kinachosababisha watu wanakuwa na imani hiyo ya ushirikina, lakini inachochewa zaidi na hawa waganga ambao wanakuwa wanapiga ramli. Sasa linapotokea tatizo katika jamii, kama mtu amekufa au amefanya nini, kwa sababu watu tayari wana imani ile, watakwenda kwa mganga. Bwana, ndugu yetu amekufa au ndugu yetu anaumwa, tuangalie ni tatizo gani. Unaona? Sasa wale wapiga ramli nao ndio wanatoa maelezo. Bwana, pale mnapoishi mtaa wa pili au nyumba ya jirani kushoto, huko hivi, huko hivi. Unaona? Kwa sababu waganga wengi huwa mazingira ya mji wanayajua. Na yeye anakuwa na hisia hizo hizo. Kwa hiyo unakuta target yake yote ya kueleza maelezo anakuwa analenga sehemu ambayo yule mzee yupo. Mtu akijenga imani ya kishirikina, basi naye atakuwa ni mshirikina. Unaona? Lakini kuwa kwa wazee ni maonevu tu. Kwa sababu mtu mzee kama mzee haswa vijijini, ujue kubadilika macho, wale wengi wanataabika kutokana na hali ya upikaji. Kuni zile moshi mwingi ukiingia, ni kama wewe kijana ukiwa mtoto mdogo. Fanya kazi ya welding bila kutumia mawani. Ujue macho yako yataathirika, atabadilika. Baada ya miaka 5 au 6 macho yako yatakuwa kama ya paka. Je, na wewe wao utakuwa mchana? Ila kama tungekuwa kidogo tumekiuka haki za binadamu, tungekuwa kama China. Kila baadhi ya vijana wanaofanya vitu hivi au wazee wanaofanya vitu hivi, wangesimamishwa tu katika viwanja kama vile pale wanasema nini? Biafra. Cha nani? Mwanza. Cha Shinyang, nani Mwanza? Kalumba, okay. Kilumba. Basi wasimamishwe pale siku kama za Ijumaa au Jumapili, basi nao wanapigwa risasi za kichwa. Ebo? Ili we mfano kwa wengine. Sema kwa vile tuna haki za binadamu, ndio tunashindwa kufanya kitu kama ikiwa tunaona ule mtu apigwe miaka hata babu yake hajawahi kupigwa miaka. Tumwasikia, tumepata buzz pop. Sasa mada inaendelea. Binti au kijana anaweza akapata gonjwa la ukimwi, karudishwa kijijini kwake. Sasa akiona kwamba kuna mzee aliyezidi umri, unajua kitu cha kwanza, akifa yule kijana au binti, lazima tu atachukulia imani hizo. Mzee kamuua. Itabidi wafanye nini? Wafanye kampeni ya kumuua. Lakini ukiangalia vitendo kama hivi vinakuwa sio vizuri.
sababu yeye kama anakuwa mshirikina anaua, tumwachie Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Sababu sisi binadamu hatuhusiwi kuhukumu. Kwa hiyo kimsingi mimi nasisitiza tu kwamba serikali inatakiwa iangalie sasa kwa umakini, kwa sababu tatizo hili litakuwa linaendelea, kwa sababu wazee wanaendelea na sisi tutakuwa wazee, hata sisi tunaweza kupotelea kwa siku moja na kuendelea moja na kuendelea. Nitaogopa yule mzee naye, nitaogopa kwenda kupumzika Mwanza bwana. Sasa hapa kwa hiyo ni naomba sana serikali itilie nguvu kwa 90%.